na tua rifani Oneta ni tuanda vido Nere ti mine Oneta ni tuanda vido Kwe katu ambo de Si akunu nupe da kani kawano Mano mbala kile kieto wanzeo Rambo si oke biani Bibi tu na ukulia Niki wasa kuye Bize Bize nino na misa kuye ni kenda wide nena Kya makamba maito Ilamba yu Mnuliwe si tuengoba mingi Nakamba ni tuende ropa wazini Kwa kwa wambiti siya Nijenge kwa kwa wambiti siya Na tuziwa isuisi si utai Weona muzani Weona muzani yoka studio Kwa nendo kuni ya mtu alawa yo simando Kana nendo kuni ya mtu alawa Ekuwe me Ekuwe me Yui, uwezi ya mundo no Ndana amba kwe elewa Ndana origini yake Ndana amba kwe elewa Na ni important muno kwa na roots siyo Nakamba na mikonele zituni Kwa kwa Kununye ndiana, usia wanakuena na hithi yewadhi wa kakai kilonzo, na hithi yewadhi wa... Hivile yuwa ni mango siku ya maya iku, na la maya iku maina amba disia Tanzania, maina stay disia Tanzania, niki maya ya Kasanga, Amoso, Makoba o stay di Tanzania. Lakini andu alama stabilize ye muziki, wito na kakai kilonzo wa Peter Mwani, Kemangu, tuwaka tuwa vike vinda ya Kemangu, na Kemangu ina amba disio, ina amba disia ina mautao. Na hithi ya tuyanye tuwe simba disu na tuyese kina hengi, makina angi mano kio ine maki na kani na tuimese nye mundu waka studio na imu mukamba, nini mwandivaisi ya na sisi anezaki, aza ni alama noge studio wawa na naa mandivaisi alama kwenye tege na naa mandivaisi na ambaya kana na angoba ambaya kana na angoba siya lingala na ambaya kana na angoba siya lingala tombo kuna wadi wito puto turisto wadi wito nundu watu wabakiwe eko na wethi ya mundu onda mutange ona wadi wakatendile wapo nwani wa satani nesu ni mentality nduku piu Pio, pio, pio. Na kana mbotungi ya mwano mwoto wezeki ni mwoto wa mwbea. Ni mwoto ungi ya mwbea nundu wa mbewe kuunderstand. Ikina zito ni importanti. Na ziki ito mesenjizyo, nizi utetia mwukamba. Na ila wethuki isemba disi yako, njendia zanisi kaya wethuki isemba disi yako. Lakini ila wethuki isemba disi yako, na kia wewe asikata. Si mwudhudia. Na nisi kutumi wanengi yewe nini abasendorio ya fomu ni safi. Na ni mwbea kwa kenu nduwa mwata mbagu, yoloa kwa idia, uini mitu wakamba. Kwa huka tindi, likane mkwenda ya, na mengele anoki studio natuwa kuna wadhi uko wazi. Ngita ya solo, ndia ye, loni uko. Ngita ya solo, yombiwe yotaya. Ngita ya ngai. Ngita ya rithimu, yombiwe yotaya masia ye. Ukwa na nene haka tendile kaitu kwa alama tesi, katendile kaitu ni very important. Na sisi asani yonde, alama na kuni mbadi wadhi we kina, mainite ngospio. Mbadi isu ni mbete kina. Na niwana nezio mana mukambe wendete pena. Mwana. Mukambe wendete, kaona tuwe vanya. Ukamele ya maiso unga kurusedi, katendile. Ona kuina siyazi, ukite ya ikinezu ya katendile ikitwe. Ukete ya kweli mukamba ni mukamba. Tunai chadi ni naku. Tuwake kuifanya, mukamba ya wadhi nzini wake, na wadhi wengita. Yes. Mukamba Na ngita yitunde kuno ndongo no kodiwe tindiri tiri uturi tinduru tindiri tindu tidu tindiri tiri tinduri tinduru tidu tindu tidu Yano mukamba ke waya ni na kamera ya baka Again the kuzba You and the apu ina lingala Oh batu nyoso baya na kodi na misiki ya Yesu Wacha la Yesu Tunga ipetisha asya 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 Tunga ipetisha Na yu tinje ikuwa anakona rege mwono. Nibetina iletina kwa yansia. Mwondo ya na ufya katabu ya keke ambazi zile stosi ya koko. Kamba tau kili ya moko. Kwa hili ya moko ndo. Na kwa hili ya moko ndo. Kwa hili ya moko ndo. Kwa hili ya moko ndo. Sine ziki na hili. Maitu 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 maitu. Tweke kubo improvise mwono. Tweke wakane kina hitu mwono. Kwa hili ya moko ndo. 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 Kwa hili ya moko Na bayi mungu wa mwese, lakini oke spito na mwe mwe tukasa, ambaya kana atamba ya owa kwa kutu. Kwa kutu ya likutina hiki. Hindi lato wakunye kwa ya bendo ye maisha make, na bayi kaniso takina na imasu, mabasta masu nga apiu 2020. Ulongi ya unoke studio wa inaeta wa, ulongi ya zipora. Zipora kumambe ya kuinekina, sisi ono weketi matangi. Ulongi ya naini ya corona virus yeso. Nuhu miona wala ye, na mbaka oyuke kamba kitu tuenda kiti kile kendunia mzima.
Ile tuende kina tuenda katendile kai duniani o yuna nicho kuona mpaka akothe no ligilepo na uona maselebu yange moka maitwine wathi witu wake kamba na zeti kilika ko upa hiyo ko ndo masa nicho tatete kwa bisengo Ni amba kulecha video ya ndeo wadi wako wa ndeo we out to you video ya lano yukite mwe wakana ni ndeo na mwe wanananga edo na lounge nene mwono pyo nito wa formu ni safi festival ila together to ilounge badi sito siyekina ila ni nalikile last year na ila sinileketi mwako together to isi lounge mwe wanana Okay, tu ramba kwa wazi ndo ndo mtu mini ana wewe bisengo. Nena kunenge mwana tu with ye. Eh mtu ndo kuwasiliana na kene ni si producer. Na maybe tempatilo producer kina Mielo, kina Mengele, kina Zipora, Ricky, kina Phyllis wa Mchesia na nge ingiro tena 2020. Na yeah, na nge makwenda makuita usiadhi ni uko mtu buiza. Nene si we MC. Na tu nenge namba kutoka wasiliana na kuma ku green. Namba ya kwa mbe kana mbo mtu ngia mbea. Nitungia mbea mashangiki mapo on there. Nitungia mbea family friends. Nando on the lama ungamana kwa YouTube, Facebook, na mitandao ni ya kwa lama angadia. Gaina mwadime sana. Netungia mwabia kondwa KFCB, kundambwa na kunenga pasendori yonondwa kwa ilia. Fomu ni safi. Kundwa mwiso, nienda kunenga na namba ya kwa YouTube ba nita wa Elevax Media, Facebook nita wa Abasenda Toby Bisengo, na namba ya kwa ni 0720 087 860. Ningu sio kwa kikamba. Na mimi mimi wa zero ndio jele mpokelewa. 0720 087 860. Thank you. Na ni wewe ndo kamasi. Ekatu kile kina yu kila rozunge. Ah. Ndo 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 sa. Kani kawanga kabisa ngo by the way.